Odinga na wangapi ni wanajeshi wa baba Raila Amolo Odinga? Hebu bebe mkono baba. Mimi nimefurahishwa leo baba amekuja kuzindua registration ODM, sivyo? Na mimi baba naunga Senator Osoti mkono ya kwamba tukipreach water tuzikunywe pombe, sindio? Tukisema tuko ODM tukue wapi? Maneno ya kuyumba yumba ta? Situko pamoja? Na baba mimi nilikuja hapa mapema. Hao wananchi wengi waliniongelesha hapa sana. Niambie baba ile maneno mliniambia? Wangapi wanasema niambie baba? Baba hao wananchi wamesema 2027 wewe Raila Amolo Odinga usimame kuwa president wa Kenya. Naye Wycliffe Ambetha Oparanya akuwe deputy president wa baba, sindio? Wangapi wanaunga mkono baba simame? Wangapi wanaunga mkono Oparanya akuwe deputy president? Asanteni sana. Haya, tunashuka pia tunaenda pale Huisero. Tunataka kumletea mjumbe wetu wa Huisero constituency, Mheshimiwa Aseka Miradi. Tusalamiane kwa Bwana Yesu asifiwe. Salamu za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Prime Minister. Haleluya, tunapenda kula ugali. Kila kitu natusumbua hapa, bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Bei ya nini iko juu? Hata bei ya kuoa siku hizi imepelekwa wapi? Tunaungana na wewe kusema ya kwamba hatuwezi sign ile mkataba ya bipartisan until bei ya vitu imerudi wapi? Jambo lingine Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nikikuangalia wewe ni kijana. Watu wengine wanatembea kwa anakuambia wewe umezeeka. Mzee amezeeka kweli? Ule anasema mzee amezeeka, tumwambie afanye nini? Tumwambie afanye nini? Mzee Raila Amolo Odinga 2027. Sisi tuko na wewe na usimame pia na ndugu yetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetha Oparanya, tuendelee mbe. Na sisi pia Kakamega Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tumesimama kidete na governor wetu Fernandez Baraza. Na tutamsaidia popote pale. Wale wa vitina kwa governor Baraza wafanye nini? Haya. Semeni haya. Sasa wakati huu nataka turudi hapa nyumbani kwenyewe. Nataka nimletee mama wetu mpendwa Mama County. Salamu ya Mama County. Wa mama. Vijana. Wazee muko? Mimi ndio mama wenyu wa county. Mama Elsi Muhanda, mama mwenye anajaa kwa skati. Niseme nisiseme? Nani kama baba? Nani anatetea watu wetu? Nani anaangalia tukiwa na njaa? Nani sahi? Hata sisi wa mama betuona. Kwa hivyo baba 2027 state house, ndio? Aendelee. Hapa Shinyalu baba MCS wote ni wa Azimio. Watano ni ODM na mmoja ni wa Azimio. Kwa hivyo hapa Shinyalu tuko ndani.
Bandu wange mirembe. Muri mu ODM. Munasingira nande baba. Ebu mikono mikono mikono. Asanteni sana. Mungu ambariki. Haya. Nataka kumaliza hiyo kitengo. Nataka nimletee sasa.